enemy that we are dealing with is described in the Bible as the God of this age. Maana kicho chote tunafanya katika ulimwengu imesemekana kwamba ni kama Mungu wa dunia hii. And no person in his natural strength. Na kuna mwanadamu katika nguvu zake za kipekee. Let me repeat this. No person in their natural strength can stand the devil. Hakuna mtu kibinafsi anaweza simama na nguvu zake.